Daktari wa viungo wa Yanga atokwa machozi baada ya Yao Kwasi Atohola kuanza kucheza. Dakika 8 alizocheza beki Atohola Yao Kwasi zimetosha kumtoa chozi daktari wa viungo wa Young Africans Sport Club Youssef Amar, aliyedai kuwa haikuwa rahisi kumrudisha uwanjani na anamuona akirudi kwa ubora mkubwa. Yao ambaye amekaa nje zaidi ya miezi 7 alipata nafasi ya kucheza kwa mara ya kwanza kwenye mchezo dhidi ya TRA United, akiingia dakika 82 kuchukua nafasi ya Kibwana Shomari kwenye Kombe la Mapinduzi juzi. Akizungumza, Youssef alisema amefurahishwa na dakika chache alizozipata Yao Kwasi baada ya kuwa nje ya uwanja kwa muda mrefu akiuguza jeraha la goti. Baada ya kimya kirefu, baada ya subra ndefu na baada ya kipindi kigumu kilichojaa majeraha na maumivu ya mwili, ya kimwili pamoja na kiakili, tukio lililotokea kwenye mchezo wa Mapinduzi Cup dhidi ya TRA United liligusa mioyo ya wengi, hasa mashabiki wa Yanga, ambapo daktari wa viungo wa klabu hiyo alishindwa kujizuia na kumwaga machozi baada ya kumshuhudia Yao Atohola Kwasi akipata dakika 8 za kucheza. Dakika 8 ambazo kwa mtu wa kawaida zinaweza kuonekana ndogo, lakini kwa waliokuwa ndani ya safari nzima ya kupona zilikuwa dakika zenye uzito mkubwa sana. Yao Atohola amekuwa nje ya uwanja kwa muda mrefu kutokana na majeraha yaliyomsumbua na kumfanya apitie kipindi kigumu sana, kipindi ambacho hakikuwa rahisi kwake kama mchezaji wala kwa benchi la ufundi, idara ya afya ya klabu. Na hapa ndipo umuhimu wa daktari wa viungo unaonekana wazi, kwani ndiye aliyekuwa mstari wa mbele kwenye mapambano ya kurejesha mwili wa Yao katika hali ya ushindani, akifanya kazi kwa ukaribu na mchezaji huyo kila siku, kuanzia mazoezi mepesi ya viungo, tiba za kifizikia, maumivu kurudi nyuma, kusonga mbele, hadi kufikia hatua ya kocha kuamini kuwa Yao anaweza kuingia uwanjani hata kwa dakika chache. Machozi ya daktari wa viungo hayakuwa ya kawaida, hayakuwa machozi ya kushindwa, bali yalikuwa machozi ya ushindi wa kazi ngumu, ushindi wa subira, ushindi wa taaluma na ushindi wa mapenzi ya dhati kwa mchezaji na klabu kwa ujumla. Kwani wale walioko karibu walieleza kuwa safari ya Yao ilikuwa na vipindi vya kukata tamaa, ambapo ilionekana kama huenda asingerejea haraka kama ilivyotarajiwa, lakini daktari wa viungo aliendelea kusimama imara, akimtia moyo mchezaji, akimhakikishia kuwa siku moja angevaa tena jezi ya Yanga na kugusa mpira mbele ya mashabiki. Dakika 8 alizocheza Yao dhidi ya TRA United zilikuwa ujumbe mzito kwa kila anayefuatilia soka la Tanzania. Zilionyesha kuwa nyuma ya kila mchezaji anayerejea kutoka kwenye jeraha kuna jeshi la watu wasioonekana sana. Kuna wataalamu wanaolala na kuamka wakifikiria afya ya mchezaji. Kuna presha, kuna lawama na kuna hofu ya kurudia jeraha, lakini pia kuna furaha isiyoelezeka pale ambapo inapolipa. Mashabiki wengi walipogundua machozi ya daktari wa viungo walielewa kuwa hili halikuwa suala la dakika 8 pekee, bali lilikuwa ni muendelezo wa safari ndefu iliyojaa maamuzi magumu, mazoezi ya maumivu na imani kuwa Yao angerudi salama bila kuhatarisha mustakabali wake wa soka. Kocha wa Yanga aliamua kumpa Yao dakika chache kwa tahadhari kubwa, akizingatia ushauri wa kitengo cha afya, jambo liloonyesha ushirikiano mkubwa uliopo ndani ya klabu hiyo kati ya benchi la ufundi na madaktari wa viungo, kwani lengo sio ushindi wa leo tu, bali pia ni kulinda mchezaji kwa ajili ya kesho. Mapinduzi Cup, licha ya kuwa ni mashindano ya maandalizi, yamebeba hadithi nzito sana kwa Yanga msimu huu, na kurejea kwa Yao Atohola Kwasi hata kwa dakika 8 tu ni ishara kuwa klabu ipo kwenye mwelekeo sahihi wa kuheshimu afya ya wachezaji wake. Machozi yale yameibua mjadala mkubwa mitandaoni, mashabiki wakieleza kuwa ni nadra sana kuwa na hisia za kweli kutoka kwa watu waliopo nyuma ya pazia, na wengi wamempongeza moyo wa kujitolea kwa daktari wa viungo wa Yanga kwa kuonesha wazi mapenzi yake kwa kazi kubwa na kwa mchezaji. Kwa upande wa Yao mwenyewe, kurejea uwanjani kulimpa tabasamu jipya, kujiamini upya na matumaini mapya ya kurejea kwenye ubora wake taratibu bila presha,
huku akijua kuwa yupo mikononi mwa wataalamu wanaomjali zaidi ya ushindi wa muda mfupi. Tukio hili linafundisha kuwa soka sio magoli pekee, sio makombe pekee, bali ni hadithi za binadamu, ni hisia, ni maumivu na ni furaha ya kuona jitihada zako zinalipa. Na kwa Yanga Sport, machozi ya daktari wa viungo ni ushahidi kuwa ndani ya klabu hiyo kuna watu wanaofanya kazi kwa moyo, sio kwa majina, watu ambao furaha yao kubwa ni kuona mchezaji anarejea salama uwanjani. Kadri Mapinduzi Cup inavyoendelea, macho ya wengi sasa yako kwa Yao Kwasi Atola, kuona atapewa dakika zaidi taratibu, lakini kubwa zaidi ni kuona mfano huu wa uangalizi wa afya unaendelea kupewa kipaumbele, kwa sababu ndicho kinachojenga timu imara na endelevu. Hii ndiyo Yanga tunayojivunia, Yanga inayojali binadamu kwanza kabla ya ushindi, na haya ndiyo mambo yanayomfanya klabu kubwa iheshimiwe ndani na nje ya uwanja. Na mtazamaji wetu wa Malkia wa Soka, endelea kutufuatilia. Na hapa ndipo tunafikia mwisho wa video yetu hapa Malkia wa Soka, chaneli ambayo inakuletea habari za moto, uchambuzi wa kina na matukio yote muhimu yanayogusa soka letu la ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Kama umependa video hii, usisahau kubonyeza like, kuacha komenti yako chini, utuambie umejisikiaje kuhusu tukio la daktari wa viungo wa Yanga kumwaga machozi baada ya Yao Kwasi Atola kurejea uwanjani. Je, wewe kama shabiki umeona nini hasa kwenye dakika zile 8? Pia usisahau kusubscribe kwenye chaneli ya Malkia wa Soka kama bado hujafanya hivyo, na bonyeza kengele ya notification ili usikose video yoyote kali tunayoendelea kukuletea kila siku. Endelea kutuunga mkono kwa kushare video hii kwa marafiki zako wote wapenda soka, kwa sababu hapa hatuachi story njiani, tunachambua kwa undani na kwa uhalisia. Mimi ni Queen Liz, Malkia wa Soka. Mpaka wakati mwingine tena, tukutane kwenye video nyingine kali zaidi. Soka ni zaidi ya mchezo, ni hisia, ni maisha, ni historia. Asanteni sana kwa kutazama.